chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi mkuu huu, na vile vile amesainiwa na kila mgombea. Kila mgombea, awe wa udiwani, awe wa ubunge, awe wa uraisi, tumelazimishwa kusaini. Usipo saini, wewe sio mgombea. Sasa maana yake, maana ya kuwalazimisha wagombea ni nini kama chama kinatosha? Kisoma maadili haya, kuna makosa ambayo ni makosa ya chama. Kama chama kifanya makosa, kinalalamikiwa chama. Kuna makosa ya wagombea. Kama mgombea akikosea, anayelalamikiwa ni mgombea. Sasa tuhuma ambazo nasikia zimetolewa dhidi yangu hazijatolewa dhidi ya chama. Kwa Chadema sio mlalamikiwa, haikuwa mlalamikiwa kabisa. Mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Malalamiko yote mawili. La CCM limesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu. La NRA wamesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Kama mlalamikiwa ni Tundu Lissu, anayepelekewa malalamiko ni nani? Utapeleka kwenye chama ambacho kinatakiwa kikiwa kikilalamikio chenye ndio kipelekewe malalamiko? Mimi sio kwamba sikuwa Tanzania. Kila mtu anajua tume natembea kote na kuenda kwa ratiba ya tume. Kwa hiyo wakitaka kujua mahali popote nilipo, wanajua kwa kufuata tu nani? Kwa kufuata tu ratiba ya tume. Ninatembea na askari polisi amekaa nyuma ya gari yangu, nyuma ya kiti changu hapa kila napoenda. Unanipata? Na msafara wangu una magari mawili ya polisi, moja mbele, jingine nyuma, kila napoenda. Kila napolala, kuna askari wawili watatu wanalinda nje ya mlango wa chumba nacholala. Kwa hiyo wanajua mahali nilipo 24/7. 24/7. Sasa, kwa nini ni tatizo kuniletea malalamiko kama inavyotakiwa na maadili haya? Shida ni nini? Shida nayoona ni kwamba tume ina hofu kubwa ya kuniita. Ya kuniita niende mbele, hofu. Kwa sababu wataenda kuniambia nini? Eh? Sasa kwa vile wana hofu ya kuniita, ni nini? Kufanya vitu vya ajabu, wanavuruga, wanakiuka maadili ili tu watoe maamuzi, lakini bila kukabiliana uso kwa uso na huyu mtu mbaya huyu. Ni ukiukaji tu wa maadili. Nitaka nizungumzie hiyo habari John umesema juu ya mgogoro wangu na mapolisi. Umeishia wapi? Umemsikia mambo sasa leo? Kasemaje? Kwa nini? Kama mimi ni mkorofi, kwa nini wamesitisha? Wapi? Upi? Kwa sheria ipi? Unajua ni hivika. Wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Eh? Wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Wito wa polisi ni amri yenye very severe legal consequences. Ni amri. Sasa kwa sababu ni amri ya kisheria, ina masharti yake. Polisi hatakiwi akuite kwa lolote bila kukuambia kosa lako. Kwa lolote. Kwa sababu wito wa polisi ni amri ya kisheria. Na amri haitolewi kwa raia na polisi bila kuwa na kosa. Sasa nimemsikia Sirro juzi au jana. Eh? Anasema natakiwa niende Moshi nikajieleze kwa yaliyotokea juzi jioni. Yepi? Kosa lipi hilo ambalo halisemeki? Eh? Meona barua ya Wambura.
Kamili Usuambura. Simeisoma. Inasema kosa gani? Inasema kajieleze kwa, akahojiwe kwa sababu ya kauli na matamshi yake wakati wa kampeni. Matamshi gani? Yamevunja sheria gani? Sasa haya mambo haya, ukiwa hujali haki zako, utakanyagwa na hawa watu paka utakuwa mavumbi. Mimi sina mpango huo wakukanyagwa na watu ambao wanatakiwa wafuate sheria. Kwa hiyo Sirro alipotoa kauli yake na baadaye kafuatiwa na barua ya Wambura, nilisema wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Unatakiwa useme kosa, unaniitia kosa gani? Kama unatoa taarifa tu kama tunaenda kunywa nani bia pale kwa jirani yangu mzelema, sitakuja, sio kwa sababu ni mkorofi au mbishi, sitakuja kwa sababu najitambua. Wasiojitambua waende, wasioelewa haki zao wakiambiwa na polisi njoo hapa, anakwenda anaruka anakwenda au shauri zao, lakini sio mimi. Kuna swali jingine tumalize? Ndio kaka. Kuna kilichotokea Moshi juzi kinachukuliwa kama reference kwamba Lissu anavunja utaratibu wa kampeni, kwamba umekwenda Moshi saa moja usiku, saa mbili usiku, umefanya mkutano ule unahesabika kama umefanya mkutano, na wakalileti na tukio la Nyamongo kwamba hukuwa na ratiba pale lakini ukalazimisha. Sasa na hili la Moshi lilivyokuja, imeonekana kwamba Lissu yeye hajali utaratibu. Kulikuwa na haja gani wewe ile saa moja usiku kwenda uwanjani pale Moshi huku ukijua kabisa muda umeisha? Huku siku ijaribu polisi jana asubuhi. Hilo swali zuri sana, kwa sababu msipofahamu yanayoendelea mtapotosha watu sana. Jana asubuhi OCD wa Moshi amekuja kwenye hoteli tuliofikia, Keys Hotel kwa Mzee Ndesa pale. Akaja akasema kwamba kama asingefuata zile ushauri wa busara alioupewa juzi, kungekuwa na maafa Moshi. Kungekuwa na maafa kwa sababu hawa ma CCM hawa walikuwa wanamwambia piga mabomu, tawanya watu. Na kulikuwa na maelfu na maelfu na maelfu ya watu uwanja wa Mashujaa. Sasa afande yule akaambiwa na viongozi wa Chadema, ukipiga mabomu unavyoambiwa na mkuu wa mkoa kwa mashinikizo ya wana CCM, utaua watu wangapi hapa? Hakupiga mabomu. Watu hawakuondoka. Aliyewaondoa watu uwanja ule usiku ule ni mimi. Manake watu walisema hawataondoka mpaka niende. Na ndio maana nilisindikizwa na polisi mpaka uwanjani. Nilisindikizwa na polisi. Sikwenda mwenyewe. Nilipokwenda uwanjani pale, nikawaambia watu, haya, nimesha kuja. Sasa, hatuwezi tukafanya mkutano usiku, nendeni nyumbani. Na watu wakatawanyika kwa amani. Unanipata? Kwa amani. Kwa hiyo, sasa mimi ambaye nimetawanya watu kwa amani, ndio naambiwa mkorofi. Kama wangefuata huo utaratibu wa kupiga mabomu, leo hali ingekuwaje nani nchi hii? Leo hali ingekuwaje? Nizungumzie la Nyamongo kwa sababu umelileta. Na again, mnazungumza haya kwa sababu hamna taarifa kamili. Sikuwa na ratiba ya mkutano wilaya ya Tarime siku hiyo. Nanipata? Na nimeondoka Tarime mjini. Njiani kuna maelfu ya watu wanaziba barabara. Maelfu. Nina msafara wa magari haya mawili ya polisi, mbele na moja nyuma. Ukifika kwenye msafara watu wamejaa, wamezuia barabara, unafanyaje ukiwa askari polisi? Unapiga mabomu watu ambao wanasema tunataka tu huyu mgombea
atusalimie. Unawapiga mabomu? Kama ni kupiga mabomu, Magufuli amefanya mikutano mingapi ambayo haipo kwenye ratiba? Simple, kwa sababu anakuta tu watu wanamsubiri barabarani. Sasa siku hiyo ya Nyamongo, kabla ya kufika Nyamongo, tumefanya mikutano ya aina hiyo, stopover za aina hiyo, tatu. OCD yuko mbele, polisi wengine wako kwenye gari ya nyuma. Wakifika, kwa sababu wana busara, wanasimamisha msafara, nazungumza na watu dakika tano. Watu wanahitaji kusikia, watulizwe, wafurahi, unaelewa? Kipindi cha uchaguzi sio kipindi cha maombolezo, ni kipindi cha furaha sana. Tumefanya mikutano ya aina hiyo mitatu. Borega, wapi, Nyamwaga na kijiji kingine. Tukateremka bondeni, tukaingia eneo la mgodini Nyamongo. Sasa kwa msiofahamu, mimi na Nyamongo tuna mahusiano ya kipekee kabisa. Kwa sababu miaka ile wanateswa na serikali ya CCM, ya Mkapa na baadaye ya Kikwete, mie ndiye niliyekuwa na watoa gerezani. Nimetoa watu kwa mamia kwenye magereza ya Mwanza na Tarime kutokana na mgogoro wa ule mgodi. Kwa hiyo haiwezekani nipite Nyamongo nisisalimie. Na watu walijaa barabarani kila mahali. Sasa tumefika, mimi niko kwenye gari, polisi wamezuia njia. Maafisa wangu hao, chifu wangu wa msafara, mkuu wa msafara, na wabunge wawili wale, Esther Matiko na John Heche, wakaenda wakazungumza na tukamkuta RCO ndio anasimamia operation hii. RCO. Wakavutana. Baadaye wakakubaliwa, haya nendeni. Mimi niko kwenye gari, wala sija nani, sikuepo kwenye hayo mazungumzo. Tumeruhusiwa, tumepita. Tunaelekea sasa katikati ya mji kwenda kuzungumza. Huku nyuma tukaanza kunyeshewa mvua ya mabomu ya machozi. Pigwa sana. Mabomu ya machozi. Baada ya kuwa wameturuhusu, unanipata? Mimi sikuwa nimezungumza nao chochote mpaka kipindi hiki. Sasa wamepiga mabomu mpaka wakaishiwa, waliishiwa. Walipoishiwa sasa, wameshaudhi kila mtu, watu wakaanza kuwarushia mawe. Nilivyoona hivyo, nikateremka kwenye gari. Hao walinzi wangu hao walikuwa wananiambia, mheshimiwa usitoke. Nikawaambia hapana. Hii habari lazima iishi. Nikatoka. Nikaenda kwa walipokuwa askari. Nikaambia jamani, tulikuwa tunataka tusalimie tu. Sasa mnatupiga mabomu. Hawa watu hawa sasa, namna pekee ya kuwaweza ni turuhusu tufanye mkutano. Na mimi sitaondoka hapa mpaka tufanye mkutano. Tumeshapigwa mabomu saa hizo. Kaambia fanyeni mnachofikiria mnaweza kufanya. Nataka kupiga mabomu, endeleeni. Nataka kupiga risasi, endeleeni vile vile. Nataka kunikamata, endeleeni vile vile. Wakaruhusu, tukaenda tukafanya mkutano. Tumefanya mkutano wa amani kabisa, pamoja na kwamba watu wamepigwa mabomu hawana hamu. Tumemaliza mkutano, hawa waliotupiga mabomu wametusindikiza mpaka Serengeti. Mpaka Serengeti, tulikuwa na msafara wa magari karibu 10 ya polisi. Sasa tulipigiwa mabomu kwa sababu gani? Ilikuwa ishu ya kumaliza dakika 10 na salimiana na watu wangu, tunamalizana. Kama ambavyo wanafanya Magufuli. Dakika kwa Magufuli ni sawa sawa. Kwa Tundu Lissu, ni ukorofi, jazba, fujo, ukaidi. Hapana, hakuwezi kukawa na mizani mbili kwenye jambo hilo hilo moja. Kama ni sahihi kwa Magufuli, ni sahihi kwa Tundu Lissu. Haya. Nimesha maliza mie. Nimesimamishwa kaka, kampeni haiendelee. Feedback ya vikwari, si mnaona mnyomi? Si mnaona? Nishajua. Nishaelewa kaka. Mmeambiwa mwe mnamuonyesha yeye tu. Hiyo nyomi.
Ukweli ni kwamba katika maeneo yote ambayo tumepitia, tunampiga Magufuli asubuhi na mapema. Tunampiga Mwanza, tunampiga Kagera, tunampiga Geita, tunampiga Kigoma, tunampiga Mbeya, tunampiga Songwe, tunampiga Rukwa, Katavi, tunampiga Tarime nani, na Mara, yani na Arusha, kuna hata nani? Kuna mjadala au Kilimanjaro? Asubuhi na mapema. Waibe na wakiiba tukubali. Unanipata? Wakiiba kitanuka. Tunataka tu, kama ni kushindwa, tushindwe kihalali. Sio tushindwe kwa sababu wamezuia mawakala wetu kuingia kwenye vituo. Sio kwa sababu wamezuia kuapisha mawakala wetu. Sio kwa sababu wamenyima mawakala wetu fomu za matokeo. Sio kwa sababu wametangaza wana CCM kwa nguvu. Hiyo hatutakubali. Nawashukuruni sana jamani. Tunashukuru sana bila shaka mkoa na hanyo kwa kwenda lakini bila shaka na interest ya muda tunashukuru sana kwa kutikia wito wetu ambao ni wadau sana. Asante sana. Na kama ulivyosikia tulikuwa na kata kama tuko basi baada ya kuna siku miaka mingi ijayo tutakapokuwa nchi ya kidemokrasia zaidi and we are more relaxed. Hiki kipindi hiki mtakuja kueleza vitu vingi sana nyie ambavyo sasa hivi hamdiriki kuvisema juu ya mambo mnayofanyiwa. Podcast is off record. Nitamaliza press conference. Karibuni kwa kinywaji, maji na soda. Ndio, ndio, ndio.